Wantu maiti ya kuwantu. Nga waga amba ankabe filimu ziba kutuisi yako sema jetuole kende. Abaye pikipiki ya baka buzie. Na mwe gasi wa maka ungezi kora. Aya. Buyamali iza na yochao. Ulia yochao na kiti. Basoka kwebuza cheki dako. Amaka gago wegali kawe. Makama nene nyoma sufu kama la sete maine suburu bata amuze miaka nga munana. Kati cheki dako tucha agenda maso ne sinema. Njagarulabi. Tuwade liyo bila mkoku vili. Mkama wako umile. Mwelaba. Namaka VJ Junior nga vulijo. Esime li 0774 54 62 45. Mwelaba.